Bwana Speaker, kwa kuweza kunipa fursa hii dhahabia na mimi niweze kutoa changizo zangu kwenye masuala ya kijamii ambayo yanaendelea katika taifa letu. Na nitangulize kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza leo kuwa na amani katika taifa letu hadi sisi kuweza kukaa katika kikao hiki. Pili, nitume rambirambi zangu kwa wale waliondokewa na vipenzi wao, watoto wao, waume zao na hata watoto wao wanaokwenda shule. Kwa hakika majuma haya mawili ambao yametupa kisogo hivi sasa yametutingisha sisi kama jamii, kama taifa. Bwana Spika, nianze kwa kutanguliza ya kwamba gumzo linaloendelea hivi sasa ni kana kwamba ugatuzi umeondoka katika taifa la Kenya, kwa sababu anayenyoshewa kidole cha lawama ni rais wa taifa la Kenya peke yake. Na itakuwa ni unafiki mkubwa nisipoliangazia hili, kwa sababu tuko na magatuzi 47 ambayo yanaendeshwa na magavana. Na sisi haswa kama maseneta, Bwana Speaker, ni wasimamizi wa magatuzi haya 47. Lakini kwa sababu tumeitwa, ni lazima tuitike na tuoneshe uongozi kwa taifa la Kenya ya kwamba sisi kama maseneta tuko tayari kuziba pengo ambalo limekuwa likiendelea kwa muda mrefu. Bwana Speaker, nitaanza na swala la ukabila katika taifa la Kenya. Nitaendelea na swala la ardhi katika taifa la Kenya. Bwana Speaker, tunazungumzia maandamano ambayo yameibuka kwa sababu ya swala la finance bill. Lakini mimi kama Rais William Samoei Ruto, Bwana Speaker, nitasema ya kwamba tusiyazungumzie matukio ya majuma haya mawili kana kwamba taifa la Kenya ndio limeanza kupata uhuru wa taifa hili. Nitazungumzia swala la corruption, ufisadi. Kwa sababu baada ya mengi ambayo tumeyazungumzia ya kwamba hatutaki mapendekezo ya kutozwa ushuru yalikuwa yamepelekwa katika jumba la wajumbe wetu kule National Assembly. Senator Miraj, just to bring to your attention, there is a statement you have said mimi kama rais. Nimepeana mfano kwa wale ambao hawakuelewa Kiswahili. Mimi kama alivyotangulia kusema rais, ya kwamba hatuta chukua suluhu ya tatizo ya haya majuma mawili kana kwamba tumepata uhuru juzi, na tukubaliane kama taifa na sisi kama bunge la seneti ya kwamba asante Bi Speaker. Kumekuwa na malimbikizi ya matatizo ambayo yamekuwa ni sawa na msongo wa mawazo katika taifa letu la Kenya, Bi Speaker. Kule Mombasani, gatuzi 001. Kwa sababu sitaongea hapa kama kiongozi wa kitaifa, ikiwa nitajitoa kama kiongozi ambaye nimetoka nyanjani. Na namshukuru rais kwa kuweza kunipa fursa hii, kwa sababu chama cha UDA kilitafuta vijana wakakamavu. Na tunapozungumzia Gen Z, hata sisi kina Miraji ni Gen Z wa kutoka kule 001. Na kwa sababu tumesema tutazungumza bila unafiki, niruhusu Bi Speaker kusema haya. Kule Mombasa tumekuwa na tatizo la ardhi. Familia zetu wamepewa barua, na nitaomba nitaje vitongoji pale Bondeni, pale Mwembe Kuku, kule Likoni Visangalaweni, kule Junda, kule Kisauni na maeneo yote. Na haya yote yanakuja kwa sababu taasisi zinapopeana recommendation, hakuna kitu kinafanyika. Sisi kama serikali ya UDA, Bi Speaker, tulizunguka katika taifa la Kenya na tukawaambia Wakenya ya kwamba kuna makosa yanatendeka na serikali iliyokuwepo. Lakini tangu tuingie mamlakani, hakuna hata mtu mmoja, Bi Speaker, ambaye amewekwa pingu katika mikono yake kuashiria ya kwamba yale tuliyokuwa tunayazungumza wakati wa kampeni tumekuja kuwafanyia wananchi wa Kenya haki. Bi Speaker,
Nikibaki katika nukuu yangu ya masuala ya mashamba. Jambo la kusikitisha, mawakili ambao wanawasimamia wale wanaotunyanyasa sisi ni miongoni mwa viongozi ambao wanakwenda kuzima nyota ya jamii zetu ambao wamepokonywa mashamba yale. Bispika, nikisimama katika nukuu ya ufisadi, ningependa pia kuzungumzia taasisi kama ya ESC. Ni jambo la kusikitisha, na tungependa taasisi hizi ziweze kuweka wazi, je, wale ambao wanaondolewa mashtaka hivi sasa walikuwa wameshtakiwa kwa uonevu ama ni kwa sababu sahihi wako sawa kisiasa, ndiposa taasisi hii inakunja mkia na kuweza kuachilia huru bila haki kupatiwa wananchi wa Kenya. Bispika, nimezungumza mambo ya malimbikizi ya hasira yaliyowafanya vijana wetu kutoka barabarani. Niliweza kuzungumza katika jumba hili, Bispika, kuhusu kufunguliwa kwa anga ya Moi International Airport. Cha kusikitisha, Bispika, waziri alifungulia ndege moja ambayo ni ya Kenya Airways yetu ya hapa nchini kuweza kutua na kuenda Dubai. Lakini wakati nikisimama hapa, Bispika, nilikuwa wazi na niliomba jumba hili la seneti liweze kufungua anga kwa ajili ya ndege zote ili utalii uweze kushamiri katika majimbo yetu. Hakuna mtu mwenye njaa, Bispika, ambaye ana furaha. Watoto waliokuwa katika barabara zetu wa Gen Z, Bispika, walikuwa watoto ambao wameumia kwa muda mrefu. Muda wa kuwa hawapati fursa sawia, na nazungumza kwa nukuu ya mtoto wa Kipwani ambaye anasikia kuna walimu 1,050 wameajiriwa na serikali ya Kenya, lakini akiuliza ni mwalimu gani ameajiriwa hawezi kusema kama nani ameajiriwa. Haya ndiyo katika na miongoni masuala tata ambayo yalifanya vijana wetu kwenda kwenye barabara. Baada ya jiji la Nairobi, jiji ama gatuzi ambayo ilifuatilia kwa watu wingi waliojitokeza ilikuwa gatuzi 001, Bispika. Na nazungumza kwa uchungu kwa sababu hata wale vijana wetu ambao tunawapeleka kwenda kusoma pale Bandari Maritime Academy, zile shahada wanazopewa haziwaruhusu wao kuingia katika meli za kitaifa. Hii nikimaanisha ya kwamba haiyafikii viwango vya kitaifa. Mtoto anasoma pale, anarudi, anaingia kwenye meli, anaambiwa aende South Africa, aende akapate tena kusoma. Na nilikuwa nimepata chemichemi ya furaha, Bispika, lakini naona ndoto yangu ilizimwa kwa sababu finance bill haikupita. Na mimi kama walivyotangulia viongozi wenzangu, Bispika, ningemuomba rais wangu kipenzi aweze kulivunja baraza la mawaziri haraka iwezekanavyo. Kwa sababu haiwezekani yale mazuri yote ambayo mtoto wa Pwani alikuwa anaenda kuyapata katika hii finance bill ameyakosa kwa sababu kuna mtu hakutoka akajieleza vizuri. Na nipende kuwapongeza wajumbe wetu ambao tulikuwa nao State House. Na mimi nasema, Bispika, nimeambiwa Miraji, msimamo wako mkali kusimama nyuma ya rais utakufanya usichaguliwe. Mimi niko hapa tayari na nitatumia fursa hii, Bispika, kuwaeleza vijana wa Kenya ya kwamba ile finance bill ambayo wameikataa, ambayo ndo waliamua itakuwa sababu ya wao kupasua kile kilichoko ndani, wamepoteza mambo mengi mazuri sana. Na nawapigia saluti wajumbe wetu wakianzwa na Rueda ambaye amekejeliwa na kukashifiwa ya kwamba hamukufanya makosa, lakini ilikuwa muhimu kwa taifa na kwa rais kuweza kukataa kutia sahihi, sio kwa sababu mswada ulikuwa mbaya, bali kwa sababu tuna mazungumzo mengi kama taifa, Bispika, ambayo tulipaswa kuyazungumza. Na nafurahi leo, Bispika, nimeweza kusimama hapa. Watu wanapozungumzia uporaji wa rasilimali, nashangaa viongozi wameongea. Sisi pale Mombasa, Bispika, kinachoniumiza, miaka 10 tangu ugatuzi uanze hatuna kiwanja cha kucheza kabumbu. Kabumbu ambayo watoto wa Kipwani walikuwa wanasifika kwa kuweza kuisakata.
lakini kwa sababu ya ufisadi, kwa sababu mamilioni yaliwekezwa, lakini uwanja wa Mombasa Stadium mpaka leo umebaki kuwa ndoto. Mombasa Stadium, be speaker, imekuwa shamba la wanyama. Ukiingia pale unapatana hata na simba. Wakati mamilioni ya pesa yalitengwa, mimi nashangaa watu wakisema sijui rais ni wakutenga, ni wakutenga. Watu wa Mombasa, na waomba muniangalie kwenye macho yangu, munieleze na tukubaliane ni mamilioni mangapi yametengwa Mombasa na yameibiwa. Ikiwa tunataka kuinyorosha nchi hii, ikiwa tunataka kuwa wakweli na uongozi wa taifa la Kenya, tuweni wakweli kuanzia pale tulipo. Tuliamka na tukapiga kura sita, lakini kidole cha lawama kimebaki kwenye kura moja. Mimi namwambia Rais William Samoei Ruto, ukubwa ni jaa. Kubali kila kitu unachotupiwa, lakini kwa kauli yako uliposema katika maswali ulipokuwa na waandishi wa habari, ulisema umefurahi kuwa vijana wametufikisha hapa, na huu ndio wakati tuache kujificha nyuma ya microphone. Kila mtu katika hili bunge ako na majukumu ya kuweza kuilinda rasilimali ya Mkenya. Sisi sote, be speaker, tuko na majukumu ya kuhakikisha ya kwamba zile recommendations tunapeana kama bunge zinasikizwa. Be speaker, ni seneti hino hino ambayo ilikaa na ikaamua ya kwamba wanaoishi Bakstani waweze kurejeshwa katika nyumba zilizojengwa za affordable housing pale Buxton Point. Lakini mpaka leo, baada ya report kuandikwa na kupeanwa katika hili bunge la seneti, hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa mkaazi wa Bakstani ambaye amerejeshwa kukaa katika hizo nyumba, be speaker. Ni jambo la kusikitisha, be speaker. Tume ilitengezwa hapa katika taifa la Kenya, tume ya TGRC, na ripoti ikaandikwa na mapendekezo yakapeanwa, be speaker, lakini mpaka leo ripoti hizi ama madaftari haya yamebaki katika shelves za maeneo ya bunge hili. Hakuna hata moja ambalo linafanywa kazi. Ikiwa kweli tunataka kubadilisha, ikiwa kweli, be speaker, tuko tayari kubadilisha mienendo yetu, basi tuache unafiki wa uongozi, unafiki wa kunyosheana vidole vya lawama. Huu ni wakati sisi kama viongozi, be speaker, tuweze kukubali. Na hata nilisikia seneta mmoja hapa, be speaker, akisema kwamba watu wataresign. Cha kushangaza, sijaona seneta yoyote ameresign. Be speaker, katika bunge hili tuna kamati ambazo zinasimamia rasilimali hizi, na mimi nimezungumzia baadhi ya mipango ambayo ilikuwa imepangwa na magavana hawa. Magavana hawa leo hawako, miradi haikufanyika. Je, lawama hili pia tutamtwika rais? Nakumbuka, be speaker, wakati wa campaign tukisema ya kwamba bilioni mbili zilikuwa zinapotea kila siku, lakini mpaka sasa, be speaker, hakuna mtu hata mmoja ambaye amevishwa pingu akaambiwa huyu ndio alikuwa sababu ya kupotea kwa mabilioni yale ya pesa. Je, sisi kama viongozi tunawaambia nini wale ambao kwa kule nje? Na mimi nashukuru, be speaker, kwamba leo kiongozi wetu wa wengi ametupa fursa tuyatoe yale ambayo yako kwenye mioyo yetu. Tunasikitika kwa sababu rais alizunguka na akatutafuta sisi ambao tulikuwa kule mashinani tukizungumzia masuala ya mashinani, lakini tunashindwa kuona, je, tatizo liko wapi? Nimemsikia kwa kauli yake bwana rais akituambia ya kwamba alipoingia katika uongozi aliweka sahihi na akapeana independence kwenye polisi. Leo hii bado kuna mtu anamuuliza rais kwa nini watoto wameuliwa. Ndio maana narejelea kusema ukubwa ni jaa. Taasisi zote ziweze kufanya kazi zile ambazo zimewekwa kuzifanya, na sio sisi kama viongozi kila saa kutaka kuonesha ya kwamba kwa sababu tunautaka ufuasi wa kisiasa tunanyoshiana vidole. Be speaker, miaka kumi ya ugatuzi, watu wa pwani wamekuwa wakipewa pesa mabilioni. Mpaka sasa mwaka wa 12 wa ugatuzi, sisi watu wa pwani tunasema we are marginalized. Nataka kujua fedha zile zinaenda wapi? Mbona hatusikii nduru katika magatuzi haya ambayo yamekuwa yakisema ya kummarginalized? Ni shida gani haswa tuko nazo sisi kama wananchi
Be Speaker, naomba kusema kwamba hatua kali ziweze kuchukuliwa kwa maafisa ambao waliweza kutumia nguvu katika maandamano haya. Naomba Be Speaker, wale maafisa wote ambao waliweza kutumia nguvu hadi kuangamiza maisha ya watoto wetu waweze kuchukuliwa hatua bila kusaza. Wale wananchi ambao wameonekana bayana wakiweza kuwapiga maskari wetu, hali kadhalika Be Speaker, waweze kuchukuliwa hatua. Na mimi kama waliotangulia kuzungumza nasema hizo nyongeza ambazo tumewekewa kama maseneta, mimi mwana wa Abdilai pia siko tayari kwa nyongeza hiyo, na ningependa iweze kupelekwa kwa pale ambako itasaidia watu wengine ambao wana uhitaji wa zaidi. Kwa hayo mengi machache, nashukuru Be Speaker, na Mungu albariki taifa letu. Thank you, Senator. Senator Mwinyihanji.